Wananchi kurua somo chio Kebirigo hingo toka ime wadi ya Bunyamatute bunge ya West Mugrange County ya Nyamira ni gobono bagendete kwe murunga ni kubwate kana nogo konga kubo gima ase okomenta kwa magulie binto. Nonya e budget ya soma ase ditukulia lero. Ukwana neta TV ya wananchi ya buo ni gobate ya buna kwa sembele kwa buo ni kukua tigire usini kukua tigire asaba jumbe wali ya baba chole teri ndibo chikuba igira ase bunge na nebune nchire ya moyo kwenye kia buna ubo gima buanyare kwa buku wa roba. Ukwana somo chio Kebirigo kutoka se wadi ya Bunyamatute se bunge ya West Mugrange ime county ya Nyamira bananchi kurwa sense meyo bakoragwa nomoru anereli babali batali kwenyara se county ya Nyamira morandi ya Vincent Mbura nigobeso kire nako kwanera e budget yabake ko somo litkolia lero aya lenga serikali ije ko nyumutaka lakini bono nere kumulia igo budget yeje ko somo nturu chie maana na abantu bari jiko tokonya bayake tugutwe na babunge abugo koranga na barubu na babu ke ine batakaiti korama mbanda standeti egente ke bachete bakonyo mutaka ake anerigwe tax ake arenigwe bango nere bese so mubuko bona noko yebogo likuru mubuko na andegen ne county ye ko iraji tax ye ko iraji kibango noko choga national government ye ko ira bona muntu mutaka tabugatia sagochia ukiangalia unga ukiangalia wananchi. Sisi kama wananchi tunapenda tukushikwa tumbo. Lakini ukiangalia sukari, uangalie mafuta, uangalie transport. Ninaomba tafadhali mheshimiwa Ruto, naomba kwa yari yako, ushughulikie vitu kama hizi. Vitu usikae chini. Unajua ukitaka kujua mwananchi wa kawaida, mwananchi ni wa kushikilia tumbo tu ndio zinatusumbua. Kama sio tumbo tungekuwa tunasumbuka. Hii budget vile naiona mimi natetemeka kwa sababu mimi nauza biscuit, nauza sweet. Vile ninauza sweet, vitu simekuwa bei kali. Imagine naweza kaa kutoka asubuhi mpaka jioni sijauza chochote. Ye budget ile nense, ebintu vile nense, mafuta ile nense, egere nalio mwana incho kawaida aranyore genda kubeke senda. Buna toa ndata kwa tegera jinsi jonsi bi, egenda yakobeke na bana mafuta. Mafuta na alako meki vintu vya imu kaiguru. Budget ya somu ya rote konya di mwana injo rio nsepi. Ene budget ya somu ya vantu balibale iguru. Chibesa jisoe. Basangere li uzuru babeke chibesa mubuko ya boka. Ya kwa role ngere rio mwuri kuruwa soa basangere ili around 300 billion. Lakini wono wese jia se jijie den tuli koro la paranto buati. Norocho ramento mogati. Na nyenye ya vantu wano wate Kebirigo yeki man. Ken Kebirigo yande. Osa ko tobe bikero monto tiganga ruzi kibe sabwa to mobuko ama enya banta bange to konyora nabwa to no anzi njam sin budget ya lero igere budget yo chikokoro mwananchi go tware go sababa bunge bagende baligeria mangana aya bakana mangane chi budget ye chi batopungusero umusigo wego mbura ni gabwata go cha saba jumbe korwase orogongo rwagusi ujumbe wetu tunawaangalia ujumbe mjumbe wa Burabu mjumbe wa West Mugrango Kitutu wajumbe wa Gusii wote tunawaangalia mtakapokuwa bungeni tuone finance bill hii ambayo itaumiza mwananchi wa kawaida mtaichukuliaje, lakini sisi tunataka muikatae kutoka kisi ya Nyamira. Tunataka finance bill wa bunge wetu wote waikatae. Tuko macho na tunawaangalia. Na sensemo ya serikali yekoragwa mnomrai wense daktari William Samoei Ruto kiwa katika campaign ya kwamba serikali yako itakuwa kwa huyu mtu wa chini. Sasa imekuwa sijui unaelewa yale yanayoendelea hapa chini, lakini kutoka Nyamira and Kisi hii mzigo umekuwa mzito. Tafadhali achilia mambo ya tax kidogo ili pesa irudi kwa mfuko wa mwananchi. Kutoka Nyamira and Kisi mzigo umekuwa mzito, it is upon you. Tunakuomba mtukufu mheshimiwa rais, punguza mzigo wa tax, punguza mzigo wa tax. Kutoka Nyamira and Kisi, punguza mzigo wa tax. Ripoti ya Eta Television kurwa somo chio Kebirigo yego toka se wadi ya Bunyamatute se bunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira. Rieta liana igonkoro kwa Ogero Peter.